Anasema al-musannifu rahimahullahu ta'ala, walladhi yuqaddaru fihi al-i'rabu qismani, isimu ambayo inakadiriwa ndani yake i'rabu ni vigawanyo viwili. Ma yuqaddaru fihi harf, kuna ambayo inakadiriwa ndani yake herufi, yani tunakadiria herufi. Wama yuqaddaru fihi haraka, na kuna ambayo tunakadiria haraka. Kwa hiyo isimu ambayo ni mu'rab, ambayo irabu yake inakadiriwa, ni vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, ma yuqaddaru fihi harfun, tunakadiria herufi, na kigawanyo cha pili, wama yuqaddaru fihi haraka, ni ile ambayo tunakadiria ndani yake haraka. Ni ipi ambayo tunakadiria ndani yake herufi? Falladhi yuqaddaru fihi harfun, ambayo inakadiriwa ndani yake herufi, jam'ul mudhakkari salim, ni jam'ul mudhakkari salim al-mudaf li ya'il mutakallim, ambayo imeegemezwa kwenye ya mzungumzaji, fi halati raf'i, katika hali ya raf'a. Fa innahu yuqaddaru fihi al-waw, inakadiriwa ndani yake waw, na waw ni harfu. Kwa hiyo hapa tunakadiria herufi. Anasema nahu jaa muslimiyya, jaa muslimiyya, hapa tumekadiria wao. Asili yake ilikuwaje? Asili yake ilikuwa muslimuya, ilikuwa muslimuya. Jamu mudhakkari salim imeegemezwa kwenye ya almutakallim, kwenye ya mzungumzaji. Baada ya kuegemezwa ikaondolewa ile nuni, kwa sababu asili yake ilikuwa muslimuna, na jamu mudhakkari salim ikiegemezwa inaondolewa ile nuni yake. Baada ya kuondolewa nuni ikawa muslimuya, ikawa muslimuya, zikakutana waw na ya, muslimuya, yani kuna waw ni sakina, waw ina sukuni, na kuna ya mbele yake ambayo ni ya mutakallim, ya mzungumzaji. Baada ya kukutana waw na ya, kukawa kuna uzito. Kwa ajili ya kuondoa huu uzito ikafanyika nini? Ikageuzwa waw kuwa ya, ikageuzwa waw kuwa ya. Alafu mim, yani muslimu ya, ile mim ilikuwa na dhamma ikapewa kasra, ikapewa kasra. Na baada ya kuigeuza wao kuwa ya, zikakutana ya mbili. Ya kwanza ni sakina, ya pili ni mutaharrika. Ikafanywa idgham ya kwanza kwenye ya pili, ikawa muslimia, ikawa muslimia. Kwa hiyo unaposema jaa muslimia, jaa ni fi'l madhi mabni 'ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. muslimia ni fa'il marfu' wa 'alamatu raf'ihi al-waw al-muqaddara, alama ya raf'u ni waw ambayo imekadiriwa. Kwa nini imekadiriwa hii waw? Kwa sababu imekutana na ya, ikageuzwa kuwa ni ya, ikafanywa idgham kwenye ya, yani kwenye ya al-mutakallim. Kwa hiyo ikawa haionekani.
kwa hiyo wao hapa inakadiriwa. Kwa hiyo isimu ambao ni mu'rab ambao tunakadiria ndani yake herufi ni jam'ul mudhakkar salim ambayo imeegemezwa kwa yaul mutakallim katika hali ya raf'i, fa innahu yuqaddaru fihi alwaw, inakadiriwa ndani yake waw, nahwu jaa muslimiyya. Naam. Kwa hiyo hapa tunakadiria herufi. Walladhi yuqaddaru fihi haraka qismani, na al-ismu al-mu'rab ambayo inakadiriwa ndani yake haraka ni vigawanyo viwili. Angalieni al-musannif rahimahullah ta'ala hapa anasema ni vigawanyo viwili. Tutakuja kuona ni vigawanyo viwili kweli kama alivyosema al-musannif rahimahullah ta'ala au ni zaidi ya viwili, lakini kwanza tusome maneno yake rahimahullah ta'ala. Anasema walladhi yuqaddaru fihi haraka, isimu ambao ni mu'rab ambayo inakadiriwa ndani yake haraka ni vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ma tuqaddaru lita'adhuri, kigawanyo cha kwanza ni ambacho inakadiriwa haraka lita'adhuri, kwa ajili ya kushindikana kabisa, kwa ajili ya kushindikana kabisa, yani imekuwa ni ngumu kudhihirisha ile haraka ya i'rab. Baada ya kushindikana kudhihirisha haraka ya i'rab, ikawa imekadiriwa kalfata, kama alfata, wa ghulami, na ghulami. Alfata ni isimu ambao ni maksur, mwishoni kuna alifu ya lazima. Wa ghulami ni isimu ambayo imeegemezwa kwenye yaul mutakallim. Anasema Sheikh Khalid rahimahullah ta'ala, kwenye alfata tunakadiria haraka lita'adhuri, na kwenye ghulami tunakadiria haraka lita'adhuri vile vile. Kwa hiyo Sheikh Khalid rahimahullah ta'ala anasema hivi, kwenye alfata tunakadiria haraka ya i'rab kwa sababu mwishoni kuna alifu. Alifu muda wote ni sakina, haikubali haraka. Kwa hiyo tutakadiria dhamma ambayo ni alama ya rafu, na tutakadiria fatha ambayo ni alama ya nasbi, na tutakadiria kasra ambayo ni alama ya jar. Tutasema jaa alfata fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddara mana min dhuhuriha at-ta'adhur. Tutasema hivi. Na tukisema ra'aytu al-fata, tutasema al-fata maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-fatha al-muqaddara mana min dhuhuriha at-ta'adhur. Na tutasema vile vile sallamtu ala al-fata, al-fata ism majrur bi ala wa alamatu jarrihi al-kasra al-muqaddara mana min dhuhuriha at-ta'adhur. Kwa hiyo haraka inakadiriwa katika hiyo alifu kwa sababu imeshindikana kudhihirisha kabisa, na sababu ya kushindikana kudhihirisha kabisa ni alifu, yani alifu haiwezi kubeba haraka. Kwa hiyo hapa imekuwa ni ngumu kudhihirisha haraka ya i'rab, kwa hiyo inakadiriwa hapa kwenye alifu. Kwenye ghulami tunakadiria haraka ya i'rab, tunakadiria dhamma, tunakadiria fatha, na tunakadiria kasra. Kwa sababu gani? Kwa sababu sehemu ambayo tulitakiwa kudhihirisha alama ya i'rab
imeshughulishwa na haraka ya kunasibiana na ya, yani ya almutakallim. Kwa sababu ya almutakallim inataka herufi ya nyuma yake iwe na kasra, ndo yenyewe ikae na iingie. Kwa hiyo neno ambalo limeegemezwa kwenye ya almutakallim likajikuta linahitajika kuwa na haraka mbili wakati mmoja. Haraka ya kwanza ni haraka ya i'rab ambayo inasababishwa na kitendea kazi. Sawa kitendea kazi kikawa ni cha kurufaisha, maana yake inahitajika dhamma, au cha kunasibisha, maana yake inahitajika fatha, au cha kujururisha, maana yake inahitajika kasra. Kwa hiyo ni haraka ya kwanza ambayo inahitajika mwishoni mwa neno ambalo limeegemezwa kwenye ya almutakallim. Haraka ya pili ni haraka ya kunasibiana na ya almutakallim ambayo ni kasra. Kwa hiyo ukisema jaa ghulami hapa mwishoni inahitajika iwe na haraka mbili, haraka ya raf'u ambayo ni dhamma, na haraka ya munasaba, yani ya kunasibiana na ya almutakallim ambayo ni kasra. Na ukisema raaitu ghulami hapa inahitajika haraka mbili mwishoni kwenye mim. Inahitajika haraka ya nasbi ambayo ni fatha, na inahitajika haraka ya munasaba, yani haraka ya kunasibiana na ya almutakallim ambayo ni kasra. Na ukisema sallamtu ala ghulami vile vile zinahitajika haraka mbili, haraka ya kitendea kazi ambayo ni harfu jar ala ambayo ni kasra, na haraka ya kunasibiana na ya almutakallim ambayo ni kasra vile vile. Kwa hiyo hapo zinahitajika kasra mbili. Kwa hiyo katika hali kama hii tunafanyaje? Katika hali kama hii Waarabu wanalipa neno mwishoni haraka ya kunasibiana na ya almutakallim, alafu haraka ya i'rab inakadiriwa hapo, inakuwa imefunikwa hapo. Kwa hiyo ukisema jaa ghulami, utasema ghulami ni fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhamma al-muqaddara ala ma qabla ya al-mutakallim mana min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli bi harakati al-munasaba. Utasema kwamba ghulami ni fa'il ambaye ni marfu', alama ya rafu ni dhamma iliyokadiriwa kabla ya al-mutakallim, yani kwenye mim. Mana min dhuhuriha, imezuia kudhihiri hii dhamma, ishtighalu al-mahalli, kushughulishwa sehemu, bi harakati al-munasaba, na haraka ya kunasibiana na ya. Kwa hiyo hii sehemu, yani hii mim imeshughulishwa na haraka ya kunasibiana na ya. Kwa hiyo kwa ajili hiyo tukawa tumekadiria haraka ya i'rab. Na hivyo utasema kwenye raaitu ghulami, utasema fatha imekadiriwa maana min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli bi harakati al-munasaba. Na vile vile utasema sallamtu ala ghulami, utasema kwamba yani kasra imekadiriwa hapa kwenye mim, maana min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli bi harakati al-munasaba. Kwa hiyo haraka zote tatu zinakadiriwa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, tunakadiria haraka ni ta'adhuri. Tunakadiria kwenye fatha kwenye isimu ambayo ni maksur, na tunakadiria kwenye ghulami isimu ambayo imeegemezwa kwenye ya almutakallim. Sehemu ya pili, wama tuqaddaru lisithqali. Sehemu ya pili, aina ya pili inakadiriwa kwa sababu ya uzito. Yani haraka inakadiriwa kwa sababu ya uzito.
inakuwa kwenye jina gani? Inakuwa kwenye jina ambalo ni manqus. Mwisho ni jina ambalo mwishoni kuna ya lazima. Kuna ya lazima, yani jina ambalo ni mu'rab. Ni jina ambalo ni mu'rab, mwishoni kuna ya lazima, kabla yake kuna kasra. Mfano al-qadi, ad-da'i, ar-rami, al-mashi, al-jari wa hakadha. Kwa hiyo jina la namna hii tunakadiria haraka ya i'rab lilistithqali. Lilistithqali na kusudia ni thiqali, yani kwa sababu ya uzito. Hapa tunakadiria kwa sababu ya uzito. Haijashindikana kabisa, inawezekana, lakini tunakadiria kwa sababu ya uzito, yani tukidhihirisha kuna uzito. Kwa hiyo kwa ajili ya kuondokana na huu uzito tunafanyaje? Tunakadiria haraka ya i'rab. Na hapa tunakadiria nini na nini? Kwenye ismu ambao ni manqus tunakadiria dhamma pamoja na kasra. Utasema jaa al-qadi. Al-qadi ni fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhamma al-muqaddara mana min dhuhuriha ath-thiqal. Huyu ni fa'il ambaye ni marfu', alama ya rafu ni dhamma iliyokadiriwa, imezuia kudhihiri hii dhamma uzito. Kwa sababu kuna uwezekano wa kudhihirisha, kuna uwezekano wa kusema jaa al-qadi, kuna uwezekano huo, lakini kuna uzito. Sasa kwa ajili ya kuondokana na huu uzito, Waarabu wanachana na huu uzito kwa kukadiria haraka ya i'rab, kwa kukadiria dhamma, wanasema jaa al-qadi. Na vile vile katika na vile vile wakijururisha vile vile wanasema sallamtu ala al-qadi. Al-qadi ni ismu ambao ni majrur bi'ala wa alamatu jarrihi al-kasra al-muqaddara mana min dhuhuriha at-ta'adhur, yani ni kasra ambayo imekadiriwa, kilichozia kudhihiri ni uzito. Kwa hiyo hapa tunakadiria dhamma na tunakadiria fatha lithiqali kwa sababu hapa tunakadiria dhamma na tunakadiria kasra kwa sababu ya uzito. Ama fatha hiyo inadhihiri likhifatiha kwa sababu ya wepesi wake. Utasema ra'aytu al-qadiya fil mahkama au ra'aytu al-qadiya fil masjid au akramtu al-qadiya ya Khalidu. Utasema hivi, yani unadhihirisha fatha kwa sababu fatha ni nyepesi. Kwa hiyo isimu ambayo ni manqus inakadiriwa dhamma na kasra lithiqali, au kama nilivyosema Sheikh Khalid lisithqali, na fatha inadhihiri kwa sababu ya wepesi. Qala Allah Ta'ala ajibu da'i Allah. Ajibu da'i Allah, yani muitikieni mlinganizi wa Allah tabaraka wa taala. Ajibu da'i Allah, angalieni fatha imedhihiri kwa sababu ya wepesi. Kwa hiyo Sheikh Khalid rahimahullah ta'ala akasema ya kwamba sehemu ambayo inakadiriwa haraka ya i'rab au jina ambalo inakadiriwa ndani yake haraka ya i'rab ni aina mbili. Ni isimu ambao ni maksur, ambao mwishoni kuna alifu, na isimu ambayo imeegemezwa kwenye ya mutakallim. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili isim manqus ambao mwishoni kuna ya lazima, kabla yake kuna kasra. Kwa hiyo akasema hizi ni sehemu mbili ambazo haya ni majina mawili au kwa yani hizi ni sehemu mbili ambazo tunakadiria haraka ya i'rab. Yani ndivyo alivyosema Sheikh Khalid rahimahullah ta'ala, na hisi tutakuwa tumemuelewa na tumemfahamu. Lakini wanachuoni wengine wanasema kwamba sehemu ambayo inakadiriwa haraka ya i'rab ni tatu.
isimu ambayo inakadiriwa ndani yake haraka ya i'rabu ni 3. Sehemu ya kwanza ni al-ismu al-maqsur. Sehemu ya kwanza ni al-ismu al-maqsur. Hii tunakadiria kwa sababu ya kushindikana kabisa, yani haiwezekani kabisa. Sehemu ya pili ni isimu ambayo ni manqus. Ismu ambayo ni manqus, ambayo mwishoni kuna ya lazima, kabla yake kuna kasra, mfano kama al-qadhi au al-mashi au ad-da'i. Hapo tunakadiria kwa sababu ya uzito, na tunakadiria dhamma na kasra, ama fatha inadhihiri kwa sababu ya wepesi. Lakini kwenye ismu ambayo ni maksuri tunakadiria haraka zote, dhamma na fatha na kasra, kwa sababu haiwezekani kabisa kudhihirisha. Na sehemu ya 3, isimu ambayo imeegemezwa kwenye ya al-mutakallim, tunakadiria harakati zote, sio kwa sababu imeshindikana kudhihirisha kama aliyosema Sheikh Khalid, sio kwa sababu imeshindikana kudhihirisha kabisa kama aliyosema Sheikh Khalid rahimahullah ta'ala, lakini ni kwa sababu ya kushughulishwa sehemu na haraka ya kunasibiana na ya al-mutakallim. Hii ndo sababu ya kukadiria. Tunakadiria haraka zote, dhamma, fatha na kasra, kwa sababu ya kushughulishwa sehemu na haraka ya kunasibiana na ya al-mutakallim. Lakini haijashindikana kabisa, kwa sababu unaweza ukajilazimisha, ukajiforce, ukasema jaa ghulamui. Ghulamui, hiyo dhamma kaidhihirisha kwa kuforce. Na unaweza ukasema raaitu ghulamai, au ukasema vile vile wakati wa kujururisha sallamtu ala ghulami. Unaweza kusema hivi ala ghulami, ala ghulami, yani ghulami, yani ukawa umedhihirisha. Inawezekana kujifosi. Kwa hiyo hapa sio maana min dhuhuriha at-ta'adhur, yani hapa maana min dhuhuriha man'a min dhuhuriha ishtighalu al-mahall bi harakati al-munasaba. Kilichozuia kudhihiri ni kushughulishwa hii sehemu na haraka ya kunasibiana na ya al-mutakallim. Kwa hiyo alivyosema Sheikh Khalid rahimahullah ta'ala, yani hapa fihi nadhar, yani maneno yake fihi nadhar, bali as-sawab ni kama tulivyotaja. Sehemu za kukadiria haraka, sehemu za kukadiria haraka ni 3: kwenye ismu al-maqsur, kwenye ismu ambayo ni manqus, na kwenye ismu ambayo imeegemezwa kwenye ya al-mutakallim. Naam, tunaendelea. Baada ya kumaliza kuzungumzia ismu ambayo ni mu'rab, baada ya kumaliza kuzungumzia ismu ambayo ni mu'rab, na tumeona kwamba kuna ismu ambayo ni mu'rab ambayo inadhihiri irabu, na kuna ismu ambayo ni mu'rab ambayo irabu yake haidhihiri bali inakadiriwa, kama tulivyoona katika kukadiria kwenye jamu al-mudhakkar salim ambayo imeegemezwa kwenye al-mutakallim fi halati ar-raf'i, na vile vile kukadiria katika al-fata wal-qadhi wa ghulami. Baada ya kumaliza kuzungumzia al-ismu al-mu'rab, akaanza kuzungumzia al-ism ambao ni mabni. Anasema rahimahullah ta'ala, wal mabni qismani. Ismu ambao ni mabni ni vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, ma tadhharu fihi harakatul bina, ni ismu ambayo inadhihiri ndani yake haraka ya bina, inadhihiri ndani yake haraka ya bina. Wama tuqaddaru fihi, na kuna ismu ambayo inakadiriwa ndani yake haraka ya bina. Kwa hiyo mabni ni vigawanyo viwili, kuna ambayo haraka ya bina inadhihiri na kuna ambayo haraka ya bina inakadiriwa. Falladhi tadhharu fihi harakatul bina, ambayo inadhihiri ndani yake haraka ya bina, nahau aina, mfano kama aina haraka ya bina imedhihiri. Hii ni ismu ambayo ni mabni ala al-fathi. Wa amsi haraka ya bina imedhihiri. Hii ni ismu ambayo ni mabni ala al-kasri.
wa haithu hapa ni isimu ambayo ni mabni na haraka bina imedhihiri ni dhamm, yani haithu ni isim mabni ala dhamm, ni isimu ambayo ni mabni ala dhamm. Kwa hiyo haya ni majina ambayo inadhihiri ndani yake harakatul bina, haraka bina. Aina imedhihiri fath, wa amsi imedhihiri kasr, wa haithu imedhihiri adhamm. Walladhi tuqaddaru fihi harakatul bina, ambayo inakadiriwa ndani yake haraka ya bina, yani isimu ambayo inakadiriwa ndani yake harakatul bina ni nini? Nahu almunada almufradu almabniyu qabla an-nida, ni munada ambaye ni mufrad, ambaye ni mabni qabla an-nida, kabla ya nida, yani kabla ya nida alikuwa ni mabni. Huyo munada ambaye ni mufrad, ambaye ni mabni qabla an-nida, huyo munada haraka ya bina inakadiriwa ndani yake, yani haraka ya bina inakadiriwa ndani yake. Hivipi yani? Ukisema ya Muhammadu au ya Khalidu au ya Maryamu, ukisema ya Maryamu, Maryam ni munada ambaye ni mufrad, hapa ni mabni ala dhammi fi mahalli nasb, hapa ni mabni ala dhamm, hapa ni mabni ala dhamm fi mahalli nasb. Kwa hiyo huyu ni munada ambaye ni mufrad, ni mabni ala dhammi fi mahalli nasb. Sasa kuna munada ambaye ni mufrad, ni mabni qabla an-nida, yani kabla ya nida alikuwa ni mabni, kabla ya nida alikuwa ni mabni. Sasa akiwa ni munada inakuwaje? Akiwa ni munada vile vile anakuwa ni mabni, yani ile dhamm tutaikadiria kwa sababu kilichozuia kudhihiri ile dhamm ni haraka ya bina ya asili, ni haraka ya bina ya asili. Anasema nahu ya sibawaihi, mfano ya sibawaihi, huyu ni munada. Qabla an-nida alikuwa ni mabni ala al-kasri, na hata baada ya nida anabakia ni mabni ala al-kasri vile vile, anabakia ni mabni ala al-kasri vile vile. Sasa ukisema ya sibawaihi, ukisema ya sibawaihi, ukisema hivi, huyu ni munada ambaye ni mufradi, na munada ambaye ni mufradi huwa ni mabni ala dhamm, kama tuliona kwenye ya Maryam, ya Khalidu, ya Adam, ya Ibrahim, ya Yusufu. Munada ambaye ni mufradi huwa ni mabni ala dhamm. Sasa huyu alikuwa ni mabni qabla an-nida, alikuwa ni mabni qabla an-nida, na sasa hivi imeingia nida hapa, anatakiwa au ni mabni ala dhamm, anatakiwa au ni mabni ala dhamm. Hii dhamma itadhihiri? Hii dhamma haiwezi kudhihiri, itakadiriwa. Ndio maana hapa nasema fa innaka tuqaddiru fihi dhamma, hakika wewe utakadiria ndani yake dhamma. Hapo utakadiria ndani yake dhamma, Kwa hiyo ukisema ya sibawaihi, ukisema hivi, huyu ni munada mabni ala dhammi al-muqaddar, huyu ni munada ambaye ni mabni ala dhamm, ni mabni ala dhamm ya kukadiria kwa sababu haijadhihiri. Maana min dhuhurihi, imezia kudhihiri hii dhamm, harakatul bina al-asli, haraka ya bina ya asili. Haraka ya bina ya asili hapa ambaye ni kasr, hii ndiyo ambayo imezuia kudhihiri dhamm ambayo
ni alama ya binaya almunada ambaye ni mufrad. Kwa hiyo hapa tunakadiria dhamma. Ukisema ya sibawaihi, yani harfu nida, sibawaihi ni munada mabni ala dhamm almuqaddar mana min dhuhurihi harakatul bina al-asli, ni munada ambaye ni mabni ala dhamm ambayo imekadiriwa kilichozia kudhihiri ni haraka ya bina ya asili. Kwa hiyo majina ambayo ni mabni ni aina mbili. Kuna majina ambayo inadhihiri haraka ya bina na kuna majina ambayo inakadiriwa ndani yake haraka ya bina. Ambayo inadhihiri ndani yake haraka ya bina mfano kama aina wa amsi wa haithu, ambayo inakadiriwa haraka ya bina ni munada ambaye ni mufrad al-mabni qabla an-nida nahwu ya sibawaihi fa innaka tuqaddiru fihi ad-dhamma, hakika wewe unakadiria ndani yake dhamma. Kwa hiyo hapa Sheikh Khalid rahimahullah ta'ala amemaliza kuzungumzia majina, yani ametaja majina ambayo ni mu'rab na tumeyaona, na ametaja majina ambayo ni mabni vile vile tumeona. Kisha akasema rahimahullah ta'ala wal fi'lu qismani, kisha akasema rahimahullah ta'ala wal fi'lu qismani, na kitendo ni vigawanywe viwili. Akasema kwamba kitendo ni vigawanywe viwili, lakini naona muda umeisha, tuishie tu hapa kwenye kuzungumzia al-mabni katika majina. Tuishie hapa katika kuzungumzia al-mabni katika majina ambayo tumeona kwamba ni qismani, ma tadhur fi harakatul bina wa ma